kwako. Yaani mimi mguu ndio nimetoa nimepata chabode kwa ajili ya kuja kwako. Sasa mimi nitakutana jana. Ndivyo na mimi ndio nimekaa simama haina chini. Wewe bwana umetoka? Ah, nitokea hapo. Simizungu zunguko ya mtani imetokea. Wewe jamani. Kaoa siku hizi. Ni wewe kwa lingumu sasa hivi niona anzaje kuola. Eh, sasa unakuta nini? Unakuta nini? Yaoa bwana yale maneno. Maneno gani? Maneno gani? Maneno ya watu. Watu kusikiliza kitu cha heri. Niwe vipi? Kitu cha heri. Nani? Leo mbona kuna na kituko? Mhm. Eh. Si mtu mzima. Asipo nguo hana. Nguo hana afu mabonye bwana meusi ya jamani. Mchana mchana ujue yenyewe. Mama wangu mwenyewe. Mimi ndo naogopa jamani. Mwache kwa tumwangaza anachofanya. Anafanya nini? Basi yeye makauzu kama yeye. Yeye kama kauzu si ndo daga. Ah mimi siogopi. Mtu mwenyewe anachuka anafanya vituko. Afu aone ujue. Mama achana misema mipovu hiyo vipi? Jamani kimemkuta nini jamani huyo baba? Aona kwa maybe wangu huo. Yeye ndo kukumbusha kumbusha bwana. Huyu huyu mwanga ndo wanga wa sikuza la wanga hivi. Huyu kamkia chooni mimi nakwambieni. Si wanga chooni huyu. Mimi nakadema ni mwisho nafanya nini? Wewe mngoe mimi sikimbi atajua mwenyewe. Pita zako kwa nazo. Mpige usisahau. Tuna muokoa huyu nyi tumwacheni. Huyu mzukuu leo. Unje tukimsemesha tunamuokoa tumwache. Twendeni. Sasa kukaa jamani. Ni mkono ndio hivi. Twende bwana. Twende huku. Kwa hiyo bwana wewe, bwana twende. Bwana mimi nakuangalia kwa sababu kuna vitu vingine. Wewe ndo kwani tabia yake huyo.